What's up guys, so welcome back again to our YouTube channel, and if it's your first time here, please consider subscribing. Road to 20,000 subscribers. So guys, I know you guys are wondering like, what am I doing, like I'm on a pilot outfit, you know, and as you can see, I'm super puppy. Hi guys, see, minus the cap, if I wear it, yeah. So guys, what's happening like now to make a photo shoot, and our baby say to come change, like I mean, you know, you understand, we are changing then 22 car shoot, but to me think actually to affect to 30 minutes we're supposed to start shoot photo shoot. Yeah, I know you guys are waiting to see these pictures, how they're going to be, and for that, let's like the video, subscribe, got 200,000 subscribers. Aki, msisahau ku like the video. Tell them in the comment. Msisahau ku like the video. I'm trying so hard not to warn. So, without any further ado, let's get into it. So on today's video, as you can see, our baby turned 6 months and it's about to start giving her food. Juni lisikia eti mtoto ananyonya fiti anafaa kwa immediately anaanzishwa kukula food. So we're stepping out and this is the outfit of the day. So many of you have been asking in your lane this song girl, happy look, who is my hairstylist? Make sure you contact her. Kwa hii namba ito hapa, she's amazing. Anafanya house calls, si must uende kwa nyumba place ako. Like it's a mobile thing. Anakuja kwa nyumba ako, anakufanya everything that you want, any kind of hairstyle, and she's amazing. So make sure you text her. Msikuje kwenye text DM, text, nisha wa plug. So today, before even I continue, make sure you follow Sky Extra on Instagram. We're going to pick a random fan when you atafika the 1,000 person. We're going to send you 1,000 credit ya 1K. Ukifika, ukiwa wewe, ukwa mon iyo ya kutoka number to number. Saiko almost 500. And saiko almost 500. So let us get them to 100. 100. No, 1,000. 1,000 at 100. 1,000 subscribers. 1,000 followers. On Instagram. On Instagram, yes. And you guys, we have amazing news.
we are going to let you know, guys, but we had informed our TikTok followers to kona trip ya mafans. You guys have been waiting for this thing for such a long time. Wengine wenu kuna mafans washaona Reina physically, kuna wenye wajaimuona, but so we are offering an opportunity. You can meet us, we shoot content na sisi, we go for a road trip together. So make sure you follow Sky Extra. So leo we are going to show you guys the first food that you're going to give Reina. Tumona akikula, tuone reaction yake. Yeah, so I want to tell you guys what you're going to cook for her. But as we watch the video, comment down below. Chakula gani ingine mnadhania tunaweza pea Reina? What kind of foods? This stage 6, yeah, 6 months, ni nini nafaa kufanya? Juu niliona wasi wakinyambia nafaa kusugua mtu hii meno. Na sijui na Ashton, sijui nini. So, tushatoka the newborn stage, ya sasa tunaingia stage ingine. Please advise me, and you are online. Now I need you fully. I need you guys to come and support me. Please, make sure my comments, what I'm supposed to do, the do's and the don'ts. Nitasoma comments then. So without any further ado, nimeongea sana. Bye-bye. Yes, sasa za kuweka nini? Nichukue round ama ile kama. Ati? Nichukue hivi ama round. Oh, wewe unataka ngapi kwanza? Angalia kitu yenye unaweza fix ikaingia. Oh, bidhaa. Eks, unajua itaingia moja. Yo, you got it. Hi. So we are going to try out to one of the first time. And that would be sure. So to end up chagua chakula yata eat in favor for the first time. To one of the first time at your feedback. Finally back home, we picked some things and zingine tukakosa. So unpack with me, guys. We had to buy some snacks too, because snacks this nisha before. You call me sawa pa kuna nini? Mm-hmm. Kuna jug. So inaonekana. Mm-hmm. I bought this one jia kusim. Food yake iko 50 na ni ile ya chuma. So I asked a family person, sister Sama, akani recommend hii familia ya mtu hii. So najua kwa comment section you'll have different opinions, but
just comment what you know, what works best. Shona, unaona? Hii kitu ni kusaidiana. So yeah, so I'm gonna follow Nini. Do Asha tumia kwa mtoto wake. Na sisi tuko na mtoto mmoja. So yeah, this one we bought basically ya mtoi ya kuweka maziwa yake ama maji, but ya maji tulikuwa tubai na tukasahau, si ndio? So tutatuviangaika kuweka maybe tukisha boil maji yake. Yeye anatumia hapa kwa nyumba. Sitaki ibaki kwa sufuria. And tukachukua hii container. Hii container ni ya kuweka vyombo zake separately from vitu. Some things I know, you know. So hizi nimebuy tu just in case if I need kutumia, maybe kuweka something ya mtoi, maybe nikikata fruits zake nataka ku blend. I just bought two just in case. Sisi tunazitaka sana baita. So and some white nikaongeza. So hii ni ya kuweka vyombo zake nikishaosha. Nazieka hapa, separate from zetu, like vitu zake zikae tu sealed, clean. Yeah, that was the reason it's too oily, but taste. So, nazieka hapa. So, here we go. Nilibai hii yake ni ya kukula, ni ya kumfeed. Feeding whatever. Silicone squeeze feeder. This one is the simplest. I've seen my mom use it for my sibling. We also bought this one. Iko sealed enough hata mkitravel ama mnaenda mahali naweza mbebea food yake hapa. Kuna chupa tulikuwa tumbebea maji ya kutumia just in case I need to drink something. But sasa tukasahau. Then hii ni ya kumpa na mwekea ka fruit hapa juu. Anachuchu, anajikip busy. Yeah, those are the things that we got. Zingine hatukupata because nilikuwa nataka ile mnyonyo kushika both sides ya kumtrain. Ya kumtrain, but sikupata. So I look for that. Some other things, zenye tusha keep on buying. Then we bought for our pampas. Mwenye ali recommend e pampas, you're the best. This is the best thing ever. Since to change mtu hii aba anini akwanga anatumia hii soft care space ajui patwa na hii rush ama kuchomeka. This is the best of the best. Mwenye ali comment hapo, comments zenu zinatusaidia sana. Sisi hatusomangi, tunazisomanga. So that's why I'm telling you guys at hizo online nisaidie nije at this age. So like I was saying, please your comments do help us a lot, tunazisomanga. Comment everything that you know hapo chini. Kila mtu yes akona different opinions whatever. But at this time, mtoto ashakuwa mkubwa, I need you guys. Mniambie ni mpikie nini, tumembaya uji, nataka kule fruit pia, once in a while. Like I need to kuona comments zimejaa juu ndio nitasoma niki Google. Si trust Google na kila kitu nataka mtu ashafanya. So I'll wait. Nione which is which. So tukabai pia matunda. Popo, which zingine just look for sure. Bananas and watermelon, yeah. Yeah, we just want to give a try, we see. Yeah, we just want to give a try. Kama asubuhi tulimpa ndizi na hapa anataka. Katika anajaribu, we're testing the water. Yeah. But sasa tutakuwa tunamkata. Juu, before, akifika 6 months alikuwa anaona tukikula food. Anataka tu kugrab. Ukikosa kumpa, analia. So, that was the reason as to why tulibaya kaka stuff. Kikula kwa tunamwekea hapa, si ndio? Umejichafua shika. Baba. Like that. Started drinking way more.